إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ni musim siku hizi kumi za mwisho ni musim wa Lailatul Qadr, musim wa kufanya ibada hali ya juu kabisa. Lailatul Qadr hii utukufu wake ni kwamba siku usiku mtukufu uliotukuzwa uliokadiriwa kadiri kubwa kabisa, kadiri ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyokadiria, sio kiumbe yoyote. Lailatul Qadr hii tuitazame mtazamo wa kwamba ni siku ambayo ilishuka Qurani. Qurani ni kitu gani? Qurani maneno ya Allah. Tukijua utukufu wa Qur'ani ni kwamba maneno ya Allah, kwa hivyo utukufu usiokuwa na mfano wala usiweza kukisiwa utukufu wake, kwa sababu ni kalamu Allah. Na yatosha tunaposoma katika sura Al-Waqi'a, Mwenyezi Mungu alipoapa kiapo kikubwa sana, Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. فلا أقسم بس نابا كوانينك ومواقع النجوم. هذا سبحانه وتعالى كيابو شاكا نابو كوكوتاجا مواقع النجوم، locations، مواقع locations، locations نيوتا. Sio nyota, hatuzioni nyota sisi. Tunachokiona ni sehemu ya nyota iliyopokuwa wakati pale jicho letu linapopiga kwenye nyota fulani. Lakini pale hatuoni nyota, nyota ipo pale, nyota ishaondoka. Kama miaka maelfu ya miaka iko sehemu nyingine au imeshatoweka, imeshakufa, muda wake umekwisha, imesha expire. Kwa hivyo tunapoona mizimu anatumia kauli kuonesha utukufu wake kwamba ndio aliumba kila kitu. Fala uqsim. Na hapa bimawaki unujum, kwa locations za nyota. Hatuwezi kuona nyota sisi. Tunaona basi ile light ilipotoka kwenye nyota ile ilipokuwa pale tunapoona. Imeshaondoka pingine. Kwa hivyo hii ni mawaki tu. Kwa hivyo mawaki unujum mbalimbali, locations za nyota mbalimbali, akasema wa inna hu la qasamun. Na hicho ni kiapo. Inna na la. Tashdid. Kutilia nguvu zaidi. Taukid ala taukid. Wa inna hu la qasamun. Lau taalamuna, lau kama mgelijua, bimaana kiapo hichi hatuwezi kukisia ukubwa wake na umuhimu wake. Lau taalamuna, kama mgelijua, yani sisi hatujui, ni adhimi, ni kiapo kikubwa sana. Naam, kiapo kikubwa hichi kwa ajili ya nini? Wa innahu laqasamun lau taalamuna adhimi. Kiapo hichi lau mgelijua ni kiapo kikubwa sana kutaja mawaqi'u nujum. Kiapo hichi kwa kutaka kueleza innahu la Qur'anun karim. Hakika hii ni Qur'ani tukufu kabisa iliyokirimiwa na Allah kwa sababu ni maneno yake Allah. Fi kitabi maknun. Katika maandishi yaliyofichika kabisa. Kitabu hichi. La yamassuhu illa almutahharun. Hakigusi isipokuwa wale waliotakaswa. Si wale waliotakasika. Ni steji ya juu zaidi kuliko wale waliotakasika. Waliotakaswa. La yamassuhu illa almutahharun. Na hii tanzilun, kushuka kwake Qur'an hii, tanzilun min rabbil alamin, kutoka kwake mola wa viumbe vyote. Kwa hivyo ikiwa utukufu wa Qur'an mpaka Mwenyezi Mungu anaapa kwa kiapo kikubwa hichi, kwa kuwa hii ni tanzilun min rabbil alamin, halafu ikashuka in anzalnahu fi lailatil qadr wa in anzalnahu fi lailatil mubaraka, kushuka kwake mola subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba inashuka kwa shangwe na kusherehekewa kukubwa, malaika wa kila aina wanashuka.
Hebu fikiri na wewe unaingia katika sherehe, sherehe ambayo siku hii malaika wanasherekea na wewe katika utukufu wa siku hii, katika amani na utulivu wa siku, usiku huu. Salam hiya hatta matla'i al-fajr, usiku wa Lailatul Qadr mpaka fajiri inapoingia. Salamun hii hatta matla'i al-fajr. Subhanallah, ni siku tukufu. Kama mtu atajua utukufu wa siku hii na usiku huu, basi hatukaa dakika moja kuipoteza bila kufanya ibada. Usiku huu Mwenyezi Mungu amesema tumeshusha Qur'ani fi Lailatul Qadr, akauliza wa ma adraka ma Lailatul Qadr, kitu gani kitachokujulisha ufahamu utukufu wa Lailatul Qadr. Anatosha kutupa mfano tu, akasema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku huu wa kukadiriwa ni bora kuliko miezi elfu. Na kila shekhe anapokaa kaelezea hii miezi elfu, ukigawa kwa 12 ni miaka 84 na miezi minne juu. Naam, ibada ya siku hiyo kama ibada ya miaka 84 na siku na miezi minne. Yaani mtu anayefanya akakubaliwa amali zake siku ile kama kwamba amefanya ibada ya miaka 84 na miezi minne. Tunasema ili maana ifahamike zaidi, akasema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, ni bora kuliko alfi shahr. Mfano wake, mfano watu wa mathematics wanaposema a is greater than 4, wanaposema a is greater than 4, yani a ni kubwa kuliko 4. Unaanza 5 ni sasa na a, au 6 au 7 au 8 au 4.01 4.1 4.4 au 10, zote zingine ni a. Au 1000 si greater than 4. Elfu ni a pia ni greater than 4. Any number, namba yote ilikuwa kubwa ya 4, basi inakuwa sasa na a. When you say a is greater than 4, maanake hata 50 million, 5 billion, 10 trillions, 20 quadrillions, pentillion, zote zinazotaja, basi inaingia katika a. Taibu unavyosema khairu min alfi shahr, maanake kwamba usiku huu ni bora kuliko miezi elfu. Inaweza kuwa miezi 10,000, inaweza kuwa miezi 100,000, miezi milioni. Kwa Mwenyezi Mungu na kheri zake anazokupa huwezi kukisia binadamu. Kadri utakavyopima huwezi kujua. Anavyosema Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, basi inaweza kuwa hata miaka milioni thawabu zake, wallahu aalam. Madhar khairun min, ni bora kuliko, usikisie ubora wake ukaweka basi miaka 84 tu, bali miaka amali zake ni nyingi sana, thawabu zake ni nyingi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakabbal amali zetu. Ya Rab takabbal minna, ewe Mwenyezi Mungu tuye ikhlasi katika nyoyo zetu, tufanye amali zetu kwa ikhlasi na kwa radhi zako, ili utupe thawabu ya siku hii. Maskini dhaafa, dhaifu sisi ya Rab, tunajitahidi kufanya ibada lakini wakosa, tunafanya makosa mengi. Ya Rab tushushie rehma zako katika usiku kama huu, ututukubalie ili ibada zetu ziende ziwafikiane na radhi zako na iwe makbulu kwako wewe. Ya Rab utujalie tupate kabul katika mambo yetu yote ya duniani, tuondoshe na dhiki zetu, na pia tupate starehe za peponi za milele inshallah.